Nataka kuongea juu ya a compassionate conduct. Compassionate conduct. JB won't take long. Yeah, won't take long. Na kabla hiyo nataka kusoma vile Biblia inasema juu ya BBI. Vile Biblia inasema juu ya BBI. Unajua tunaweza kusikiza BBI, BBI, BBI. Awaweru wapigiwa makofi na Barbara. The newly wedded. Aya, wapigiwa kumunyiza kuhoko. Mutigetuwele wakono wiki wani. Mwaikara adi mchoka mwukira moto, moto gaibi. Ah. They had their wedding on 21st. That's very good of you, and it was glorious. In Isaiah 10 verse 1 to 4. Kwa sababu mambo yote inafanyika hata pandemic is in the Bible. In Revelation 13, you about the pandemic. Na nataka muone Biblia inasema nini juu ya BBI. Ndiyo wewe uwe wayo ama usiwe, lakini tuelekezwe na Biblia. Biblia inasema ni hivi, Isaiah 10 verse 1 to 4. Ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwa wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa, na wakati wa uangamivu utakao kuja kutoka mbali sana? Je, mtakimbilia nani mpate msaada, na utukufu wenu mtauacha wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao walio uawa. Pamoja na hayo yote, hasira yake, lakini mkono wake umenyoshwa hata sana. Wakati serikali wanaandika na kuwa na sheria zisizo kuwa za haki, Biblia inanena. Bwana asifiwe sana. Na ni haki ya kila mtu kupata haki yake katika nchi yake. Jina la Bwana na litukuzwe. Na hapa Biblia inasema ole wao wamekao amri zisizo za haki, na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake, na kuwanyaganya maskini wa watu wangu haki yao. Mungu atusaidie sana, na ninawatuma tuombe nchi yetu Kenya na serikali hiyo ya Kenya, kwa sababu katika kuangaliwa kwa Kalombo, wakati tunaweza kuangalia kwa Kalombo, the measuring rod, tunaweza kuona kuna shida nyingi sana, ya kwamba kuna sheria zingine zinawekwa, na ya kwamba kuna haki zingine watu wanakosa kuzipata. Biblia inasema nini? Watakimbilia nani wakati atakapowajia, wakati atakapokuja kwa ajili ya vitu vile vyote wamekusanya, utajiri ule wote wamekusanya, watamkimbilia nani? Anauliza Bwana. Je, hawafikiri siku moja kutakuwa na mwanguko mwenye kishindo kikubwa? Na je, utajiri wao
Na je, mamlaka walio nayo sasa ya kuandika mambo yale wanataka za kufinya watu na kuondoa haki za watu watamkimbilia nani? Jina la Bwana nalitukuzwe. Tunahitaji kumwogopa Mungu kwa sababu anasema wanaotunga sheria zisizo za haki wana uwezo wa kutunga. Ni kama jinsi askari anaweza kukushika kwa sababu ana haki na uwezo. Lakini je, siku ya kiyama ikifika, katika haramu hiyo ya kukushika na kukuadhibu na kukutendea mabaya, je, atakimbilia wapi? Wakati Mungu atakuja kumfanya nini? Kumuhukumu kwa ajili ya matendo yake. Ni vizuri kutenda haki. Uwe president, uwe nani katika Kenya hii. Ni vizuri kutenda haki na kutumia ofisi vizuri. Jina la Bwana na litukuzwe. Kwa sababu watu wa Mungu atakapokuja kuwatetea, watu wale watakimbilia wapi? Popote uliko ofisini, mamlaka ulio nayo popote, hauna haki ya kuitumia jinsi unavyotaka. Mungu anauliza ufanye hayo, lakini utakimbilia wapi? Utakimbilia nani kama wewe ni mtu wa kugandamiza watu wa Mungu? Kwa hivyo nawatuma kuombea nchi yetu Kenya. Amen. Amen. Sababu Mungu hawezi kutupea Kenya mzuri kama hii na watu wazuri kama nyinyi, alafu atupee viongozi wabaya. Biblia inasema ya kwamba wenye haki wanapoongoza nchi hunawiri. Kwa hivyo wakati economy iko mbaya, ni ya kwamba wenye kuongoza si wenye haki. Biblia inasema wenye haki wanapokuwa katika uongozi nchi hunawiri. So what is the opposite? Wakati nchi hainawiri. Na mambo haya ndio watu wengi wanaogopa kuyanena. Lakini nimeitwa na Mungu kusema ya haki. Wenye haki wakiwa uongozini, nchi hiyo kunawiri. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo wasio haki wanapopata nafasi ya uongozi popote, nchi hiyo, ofisi hiyo, huduma hiyo haiwezi kaendelea. Mungu atusaidie sana. Amen. Mnapoangalia mwaka huu wote na kuona mambo yale Mungu ametutendea, ingawa hatukutendewa haki tulipokuwa tunakuja hapa, tunaweza kuona Mungu mwenye haki. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Wawero wanaweza kutusalimu. Alafu tusome 1 Peter chapter 3 verse 10 to 12. I'll be brief. 1 Peter chapter 3 verse 10 to 12. Yes, David Waweru and Barbara. Amen. Karibuni hapa. Karibuni. Mwaza karamuna. Amen. Ikiwa nyidu wale wa magaya. Mwazile muda nyamukio na wone ya. Amen. Nyumule ya. Yes. Amen. Kuona uria aigirire riria twamubataraga makiria. Amen. Ukenjuge ni hoya aria tikita miaka 5 hari ni. Elias akienda na ibero. Na sodo kaitwa kuri kwa ibero ri. Akigira na njira ya magegania. Amen. Na inyo kai akimuteithia na inyo mukigira na njira ya magegania. Amen. Kwa uwabe ni kumushoki vya kato. Nyuri ya mwatu ni itiriria.
okuma haria kiambereria na mukirikania na ithu nginya mwishoni ngai wa moyo aromurathima no jage shugo nyingi no riori iguru haria hothe mundu ahatite ngai aromuhatura thiini wa ritwa ria jesu murorathimwo twina gikeno twi hamwe na mesa wa weru muthuri wakwa na turi na ngumo na ugooci irocokera murungu Since we came here, amen. 2017, and I want to thank God for that. Amen. In 1 Peter chapter 3, verse 10 to 12, Petro Akwanza, I want to speak about a compassionate conduct in the next few minutes. Na hii ni kipindi tutaendelea nacho paka hata Jumapili. Inasema hivi, verse number 10, whoever would love life and see good days must keep his tongue from evil and his lips from deceitful speech. Kiswahili inasema, neno la mwisho, verse number 10, inasema hivi, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila na aache mabaya atende mema atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake kusikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Mundu ũrĩa wendaga gũkenera muoyo wake na agĩe na matukũ maingĩ na mena thayũ. Evidence ya ũthingu nĩ gwetha thayũ na kũthingata. Amen. Mũndũ ũtarĩ mũthingu ndendaga thayũ na ndaũthingataga. Na haha maandĩko he maũndũ tũrakĩrwo na nĩ mũndũ nĩenda tũthome ũmũthĩ tondũ ũhoro ũyũ umĩte thĩinĩ wa verse 8. Verse 8 ĩkuga neno la mũico nĩ hili.
muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Katika mstari wa nane, kuna mambo matano yameandikwa. Mstari wa tano. Lakini ukisoma hadi mstari wa tisa, utaona mambo mengine mawili yameongezewa, yote ni saba. Five is the number of grace. Seven is the number of completion. So if you want to be complete, verse 9 inasema, watu wasiolipa baya kwa mbaya, au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mulioitiwa ili murithi baraka. Tutarithi baraka wakati verse number 8 and 9 tumeitimiza. Neno la mwisho kwa Petero akiambia kanisa, anasema muwe na nia moja. Kanisa halitaki mgawanyiko, halitaki furugu. Muwe watu wenye kuhurumiana, watu wenye kupendana kama ndugu. Kupendana kama ndugu. Wasikitivu. Wakati kuna mambo yametendeka mabaya, badala ya kufurahia wanasitikika. Wanyenyekevu. Watu wasiolipa baya kwa baya, kwa sababu hiyo ni tabia ya kibinadamu na shetani. Kulipia ubaya kwa ubaya, an eye for an eye, ni tabia ya kidunia. Lakini Biblia inasema hivi, au usilaumu wakati unalaumiwa, bali wenye kubariki, kwa sababu tumeitiwa kubariki, hatujaitwa kulaani. Kwa sababu unapobariki unapanda na utavuna, unapolaani unapanda na utavuna. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Aya ya 10 inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, na aizuie ulimi wake usinene mabaya. Hawa ni watu walikuwa wameokoka. Hawa ni watu wa kanisa. Wanaambiwa, if you want to live, whoever would love life. I don't know how you value your life. When I was doing counseling to Awelu and Barbara, I taught them to value what we call life partner. These guys are below 30 years, and they can live 100 years. So they have 70 years to live. And possibly one is married around 65 years. If you don't value that life partner, na uanze kuongea ujinga na upusi kwa yule mwingine, utaharibu ile kitu ulikuwa umejenga. Na kujenga kile umebomoa itakuwa ni shida sana, kwa sababu kuna materials zitakuwa zimevunjika vunjika wakati unafikiria kwamba utajenga. Jina la Bwana litukuzwe. So this is what the Bible says, you must fast. Keep your tongue from evil. Only if peradventure you would love life. When you have a careless tongue, that means you don't love your life. Verse 8 is a living testimony and listing of Christian characteristics that keeps a tongue from evil.
This is what the Bible says. Azuie ulimi wake usinene mabaya. Fast and must. Must and fast. Hallelujah. Una kazi ya kuzuia ulimi wako. Biblia inaongea juu ya ulimi. Katika Yakobo 3 na mstari wa 2 na mstari wake wa 6. Hebu tuone Biblia inasema nini juu ya ulimi. Biblia inasema hivi. Verse number 2. Maana twajikoa sisi zote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikoa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama lijamu. Na verse number 3 and 4 and 5 inapeana mfano kama wa lijamu. Hii kitu kinachoongoza meli, kitu kidogo sana, lakini kikitumiwa vizuri kinaweza kuongoza meli ingawa ni kubwa kiasi gani. Anasema ni kama mti wa kibiriti. Wakati unaweza kutoa moto na uchome forest mzima. Anasema pia ni kama kale, ni kama ile kamba inaongoza farasi. Na verse number 6, huyu mtumishi wa Mungu na ni ndugu yake Yesu alisema hivi juu ya ulimi. Nao ulimi ni moto. Unapokuwa na ulimi, ujue ni moto uko naye. Biblia inasema ulimi ni moto. Haleluya. Hebu tusome kitu kingine. Ulimi ni moto ule ulimwenguni wa maovu. Ni moto na ni ulimwengu wa maovu. Ulimi wako unayoubeba, unabeba moto, unabeba ulimwengu wa maovu. Jambo lingine juu ya ulimi, Biblia inasema hivi. Verse number 6. Ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio utiao mwili wote unajishi. Utakuwa mtu najishi kwa sababu ya ulimi wako. Mambo yale unasema, unaweza kuwa mtakatifu na watu wakuone kwa maneno yako, na ama watu waone gaidi ya mtu kwa sababu ya maneno unayoyanena. Biblia inaendelea kusema nini? Inasema hivi, huwasha moto mfululizo wa maumbile. Ulimi desturi yake kwa maumbile. Huwasha moto kila wakati daima. Chunga ulimi, kwa sababu mfululizo na desturi ya maumbile, ulimi huwasha moto. Jambo lingine juu ya ulimi inasema hivi. Aha, huwasha moto na jehanamu. Moto wa ulimi huwashiwa jehanamu. Ulimi moto wake, kwa sababu tayari ni moto, unawashiwa moto wake. There is a connection between ulimi na hell. Loleme ruaka yeliyo mwaki waruo jehanamu. Obuo ugaga atea. Orohota gira atea. How do you use your tongue? May God help us. Your tongue can make you a defiled person. Your tongue can make you a holy person. Jina la Bwana na litukuzwe. Sasa tuseme hivi juu ya ulimi. In Matthew 6, verse 14 to 15. Biblia inasema ya kwamba
of the five characteristics listed in 1 Peter 3 verse 8, there is a word repeated, compassionate. It is found more than once in the New Testament and twice here, because you'll find it in Ephesians 4 verse 32. In a summer, be compassionate. Be is a beatitude, an attitude you don't have, but you are obligated to become. Be compassionate. Okorowe modo wa tha. Compassionate is the compound word for mercy. Praise be to God. And this is a very unique vocabulary, stressing the importance of Christian virtues, which keep one from deceitfulness. The Greek says, dolon, dolon, a deceitful speech. Compassionate, being compassionate. A compassionate person does not have dolon, the Greek word dolon, speech, ambayo si nzuri. Wega takata ine ratu miyari agi omerarate. Wega takata ine karo miyari agi omerarate. Makoe atea. Makoe na shigo ireko. Makoe na mahemina gene ya kiasi keiga na atea. Makoe na gudishiga na nako toko. Shia detoshi ya kuba gana kuga tare, tare detoshi ama. Modo eta gado. Ako yado maroigire na nuoroiga. Okahe tibio de roli miruwa. May God help us. The second exhortation is taken from Psalms 34 verse 14. It says, do not repay evil with evil. Turning from evil. Whether thou now the gate, one evidence of wicked people, they don't seek for peace. Anasemanga kwani ni nini? Kwani kanisa ni hiyo tu? Kwani bishop ni huyo tu? That is a wicked person. Hata ukitaka kuhama kanisa, wewe ondoka vizuri, pole pole, ndio tuheshimiane huko nje. Hapana ondoka kama gaidi. Hapana ondoka kama mtu mpusi. Biblia inasema tutafute amani na kuifuata. Jina la Bwana na litukuzwe. Kwa hivyo usipotafuta amani na kuifuata, hautaona siku njema maishani mwako. Sijakulaani, ni Biblia inasema hivyo. Ukitaka amani na furaha maishani mwako, tafuta amani na kuifuata. Kwa hivyo usipoitafuta na kuifuata, hautakuwa na maisha yenye furaha maishani mwako. Umejilaani. Mungu atusaidie sana. Na hapa ndiyo Biblia inasema, if someone strike you on the right cheek, turn to him the other cheek. Matthew 5 verse 39. Inasema mtu akikupiga kwa shavu hili, umpindulie shavu hili lingine. Yesu alikuwa anataka kusema nini? Ilikuwa desturi ya Wayahudi, kama anakudharao sana. Unajua huwezi kupiga mtu kofi ukitumia huu mkono wa mbele. Kwa upande wa right, utamgonga kwa upande huu wa nyuma. Na katika Kiyahudi, that was the most humiliating thing. Kwa sababu umempiga mtu kofi upande huu wa kulia, kwa hivyo mkono wako umetumia nyuma kumgonga. Now that was the most humiliating thing in the Jewish culture.
ya kwamba unamdharau sana. Ni kama mavi, ni kama takataka, hana maana wakati unamchapa kofi hivi. Naye Mungu anakuangalia na jicho lako, na jicho lake. Kwa hiyo Yesu akasema, kama amekudharau kiasi hiyo, hata kofi hii ya upande huu haitakuwa na uchungu kama ya upande huu. Ni kama kwamba akitaka nguo zako za ndani, because tunics were many, unaweza kumpea hii ya juu, na hii ya juu the cloak was only one. Kama anaweza kuchukua hizi nyingi, Biblia inasema fikiria vizuri. Jina la Bwana nalitukuzwe. Na Yesu hasemi ya kwamba you have no rights, lakini anakuambia kuna mtu anaweza kukudharau ya mwisho, kama kwamba amekupiga kofi kwa upande huu. Yatoko kofi yake manyoko. Is the most humiliating thing in people's life. If someone does you a most humiliating thing, hawezi kufanya kitu kingine, hata hiyo ingine mwambie chukua. Jina la Bwana na litukuzwe. Na ukisoma soma hapo mbele utaona Biblia inasema kwamba don't fight for properties. Usipiganie mali. Haleluya. Kwa sababu mpaji ni Mungu. Ni nini hii unapigania na huitumii sasa? Haleluya. Ona megoderero wakero. Drake uhodhira uracho kakuru ina wako. Gayu toro tutaige mwana makeri. The third is, rather than returning evil with evil, Christians are to seek peace. Irene, E-I-R-E-N-E. That is the Greek word for peace. The quietness of heart and mind, based on the knowledge that all is well between you and your heavenly Father. This is what the Bible says, and pursue it. Seek peace and pursue it. Peace is pursued by returning a blessing. Hallelujah. When an insult is given, blessing. The Greek says, eulogion tes. Here it means to speak well of someone. Kama kuna mtu utaongea juu yake, na wewe umeokoka, speak well. Hallelujah. Usionekane kama kafiri. They speak evil about other people. If Mungu ameweka Roho Mtakatifu ndani yako, speak well of people. Hapana kuwa kama watu wa siasa, wanaweza kukuchafua. Na wakuchafue vibaya sana. Siku moja kule Molo, kuna mtu mmoja alikuwa MP, the longest serving MP ni Molo, alikuwa anaitwa Chenga. Chenga Mungai. Katika campaign akaja kwa ofisi ya ndugu yangu. Akasema Njoroge Savea anakuwa si ofisi yake ndio hii. Na yule Kehio mkubwa wa Paredra. Njoroge Savea ni mwizi wa mashamba. Hata hii shamba ya tayari haitagaika kwa sababu ataiba yote. And I was there. Kehio si mke wake. Ni mwalimu pale Molo Academy. Sasa Molo Academy na ni Mukisii. Anakuwaga principal. Kehio amenyaganywa mke wake. Angalia siasa vile inachopoa watu. Amenyaganywa mke wake na huyo Mukisii, nyinyi ndio ataweza kuongoza. Now look at politics. And I told Chenga, this is your downfall. Nyota yako itaanza kuanguka kutoka leo. Juzi tulikutana na yeye kule Dar es Salaam. Nikiwa na gari yangu na akiwa na Probox. Imagine somebody who was a minister one time, an assistant minister, driving a Probox. Nikamkumbusha, nilikwambia nyota yako itaenda chini kwa maneno uliyoyatumia kwa public, until uende utubu mbele ya hawa watu.
Biblia inasema nini? Ukitaka kuwa na maisha mazuri na uyafurahia, if you love life, you must keep your tongue from evil, from lies, from deceitfulness, and seek peace and pursue. Ni uongo mkati umeongea. Ukisikia Waitito unasemaga nini? Ukisikia Kabogo, do you talk about Kabogo just because you hear people talk about Kabogo? Do you talk about Waitito just because you hear? Or you talk about what you know? Speak of what you know. Hallelujah. Ili uonekane umeokoka. Kwa sababu watu wa siasa wako kando na upendo wa Mungu. Ni watu wa porojo. Na kanisa haitaki siasa. This is why the Bible says, be of one mind. Jina la Bwana litukuzwe. Nimalizie niseme hivi. Hallelujah. When we are cast, because people can cast us, we are supposed to bless. Jesus said, pray for those who persecute you. In Matthew 5, verse 44. And Paul wrote, when we are cast, we bless. In 1 Corinthians 4, verse 12. And this is the compassionate way that Christians should pursue peace. As a result, believers inherit a blessing. Because this is what we are called for, a blessing, so that we can be a blessing. Jina la Bwana na litukuzwe. Because verse 12 says, for the eyes of the Lord watch over the righteous, and his ears are attentive to their prayers. The eye and ears of the Lord are figures of speech. Anthropomorphism. Figures of speech. Eyes. We are given two eyes and two ears to see things twice and hear them twice and speak once. This is what we call anthropomorphism, which attributes human physical characteristics to God. How God has created us that we may attribute it to him. Here the figures emphasize God watchful oversight and careful attention to his people's needs. Hallelujah. Let's look at the last verse, 1 Peter 2 and verse number 25. Hallelujah. 1 Peter 2 and verse number 25. The Bible says, and I read, vivyo hivyo na raha. I am in Jacob. 1 Peter 2, verse 25, sorry. Verse number 25, I read. No, it is not that place. Let me check. Okay. He listens to people's needs. Ebu 22. 22. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu amekwenda zake. Verse 22. Amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kuitishwa. He is in heaven looking, na macho yake mawili na masikio yake hata akiwa mbinguni anaye. Atakubariki ama atakulaani. Jipime kwa uzani. Ni maudu maiga na wana alia. Ogo tuirwa there. Ni wakati wa kutubu. Hallelujah. Kwa maana umeongea. Juu ya nani na ninino. Nini na ninino. Watu wanasema nini na ninino. Hii na hiyo ingine. Maudu maleko wana alia. Oro ugo kea lesiri.
tono wago atiokuwa lianeadu na wakani. Atengani eneago wa naga hali. Na hoga tiokuwa lianeago wa naneakua. Psalms 41 inasema mtu huenda hata hospitali kumuona mtu. Alafu akirudi anaongine. Hata huku akwa mede. Dali hindi aliyokira. Kaya rato saidia mtu. If you read Psalms 41 from verse 1 to 6. Inasemaga kuna watu wanaweza kukuona hata hospitali ukiwa mgonjwa. Lakini wataenda kwa maneno mengine. Kama vile amelala sijui kama kama. Hata wengine wanauliza atakufa lini? Jina lake litasahaulika. Mungu atusaidie sana. Simameni tuombe na uchukue hatua ya imani ya toba. Ili uambie Mungu, nimenena mambo mengi. Mungu nisamehe. Hallelujah. Attitude is everything. It can build you, it can destroy you. Attitude. Kuna watu wanaweza kuambia juu ya watu ukimwangalia tu hivi hataki kumuona kwa sababu vile tumeambiwa juu ya kile. Na tukishika unamuona unamdharau kwa yale mambo usikiza. Mungu anasema usisikize. Ujijulie wewe mwenyewe. Unamuona mtu unamdharau kwa ile maneno yake usikia. Sisi ni watu wa maana sana. Tumeokolewa na damu ya Yesu. Haleluya. Usiongee carelessly. The Bible says be diligent. Kipindi hicho tunaweza kuendelea nacho hata Ijumapili tuangalie mambo yale Mungu amesema juu ya kuna mambo masaba. Biblia inasema the tongues of so many people are ever so ready to do seven things. Na ninanena hivyo ndio ukuje to react. The tongues of so many people are very ready always to react. Number two, to attack. Number three, to defend. Number four, to rail. Horosho lewa berio ko iwo. To rail it. Utaburokio. And to poison. Very ready to poison. Very ready to cut. Very ready to hurt. That is the common thing with the tongue. Nataka tuokoke ulimi. Bwana asifiwe. Nataka tuokoke ulimi. Na kama wewe ulimi wako haukupotoshi, Biblia inasema wewe ni mtu wa maana sana. Kama una ulimi ambao haukupotoshi, Biblia inasema wewe ni wa maana. Thank you kwa kuwa wa maana. Lakini Biblia inasema watu wengi, mimi na wewe, wanapotoshwa na ulimi. Je, unaongea nini juu ya mwenzio? Kanisa lako, baba yako, watoto wako. I am a defender of my children. I love them and equally. Hallelujah. Yes, and whatever I can say to my child, hata kama hako, nitarudia hata kama hiko. Na whatever ninaweza kusema juu yako, mimi siogopi. Hata kama huko nitarudia. Kwa sababu nataka kuongea haki. Nataka macho ya Mungu na masikio yake akiniangalia anaona mtu wa haki anibariki. Amen. Nataka tutubu. Kwa sababu pengine umeongea juu ya huyu na juu ya mwingine mambo yasiyo hata haikuwa na haki kuongea. Bwana asifiwe sana. Hata ujue nini kumhusu huyu. Hauna haki ya kuongea. Hauna haki ya kuanza kuongea juu ya mtu. Kama ana shida ni zake, umuombe. Bwana asifiwe sana. Kama amebarikiwa ni yeye, usifu Mungu amebarikiwa. Kuna bishop alinunua x-ray na wakagombana na sana mtu sana akimwambia dragon the x-ray diende ya drone hii. Akiroi that's foolish. You have gone so low. A whole bishop, alagura x-ray, atilikamu iti yake. Akiro one evidence, one instance, agwe pe hili yake na x-ray yake.
umudu ukona na mudu nitapuguruki. Lu daguli ya gali yo emuradi mageni. Kana etugate, nidika mwete ya gire, damwete ile gekate. A careless mouth. Nena leto inene, a bishop of nothing. Let us be careful. Let us be careful. What have you ever said? Yes. Praise the Lord. Nataka tuombe. Amen. Mungu Baba, Mungu mwenye rehema. We have a challenge in James 3 verse 2. You are telling us if we are never at fault because of our tongue, then we are very stable people. And because we are not, because we have ever been at fault by the reactions of our tongue, God forgive us. Forgive us, O Lord, that we have ever had careless talk. We have ever had careless speech. We have ever been pulled our tongues to speak those things that are not, because of the euphoria of speaking over things. And here you are telling us, we require to speak of those things that we certainly know they are true. And this is my prayer before you today. As diligent as expected of us, take care of us in the area of our tongue as a people, as an individual, so that the rest of the times that we shall live, we shall be speaking noble things, things of value in our lives. We'll use our tongue properly. You have told us about five things that a tongue is. And we want to say no, not my tongue, not your tongue, because we shall be careful to do what is expected of us. We hurt so many people, we desecrate so many people, disdain and violate justice by speaking those things that are not. And here cleanse us with hyssop, with the blood of Jesus. Let us realize how much we have defiled the whole body by our speeches. And now, Lord, rise to the occasion to cleanse each one of us. And as we move from this hall, Lord, we shall be new people that have been blessed by using a disciplined tongue. In Isaiah 50 verse 4 says, God give me an instructed tongue that I may know how to answer the way. Help us, Lord. Today, Lord, we are asking. We are sick. We are knocking at your door that you may give us an instructed tongue, that we may know how to answer even our hairy person. That will be a blessing in the characteristics of a human being. Here we are, as human as we are and weak as we are, but we cry to you for help. And this is our prayer before you. I speak blessings to each one of us on this day 6th of December 2020. All is well. Though the challenges that have been there, God, you have never left us. Because you have kept on holding on unto the promise, I will never leave you nor forsake you. Amen. And this is our prayer to you. Thank you, Lord, yes, for doing all this, because we have never lacked, yes, during such a pandemic year. Amen. And we are praying for more of the abundance, because you have said you came so that we have life, yes, and have it in abundance. Amen. I speak blessings to all of us. Yes. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray and believe. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Amen.
Amen. God bless you so much. God bless you all. Yes, you may be saying bad apple. Mubariki wa sana. Hallelujah. Oh, hatujatoa sadaka. Usitoke. Usitoke na sadaka. Hatujatoa sadaka. Asante sana.